wassalatu wassalamu ala asyrafil wal mursalin shalawatullahi wasalamuhu amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimepewa fursa ya kusema mawili matatu tukiwa katika muhadhara huu muhimu ulioandaliwa na mtu muhimu zinazofanywa dua zenye umuhimu. Unajua sisi ni binadamu. Mungu akishakuumba binadamu katika dunia umebeba dhima kubwa sana. Moja katika dhima hiyo, mambo mawili utakuwa unatafuta: moja, aidha unatafuta moto au unatafuta pepo. Lakini katika mambo mawili hayo kuna moja jepesi sana kupatikana, nalo ni moto. Moto rahisi sana, sudanganye mtu. Alafu pepo ghali sana kupatikana. Yaani moto kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moto umeumbwa katika mambo yenye kufurahisha furahisha. Ndio moto umeumbwa. Moto umeumbwa katika ugumu kweli kweli. Yaani hakuna kitu kigumu kupata kama pepo. Wala usijidanganye eti kwamba pepo rahisi, pepo ngumu. Sumona hapa jambo la swala, tuswali na kutopiga chenga. Wewe unaacha kitanda alfajiri, mtu wa Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaacha kitanda unajitulia kuswali. Baridi hii. Lakini unaambiwa acha kitanda ukaswali. Swala sio mchezo mashehe, swala ngumu kweli kweli. Na ndio maana ufungua mambo yote unakuwa swala. Kuna dini fulani mimi nawaambiaga, Mungu angesema chagua dini, mimi ningechagua ile kule. Sema ya uongo. Ile ya kuswali kwa wiki mara moja. Ah, mio ndo hiyo. Alafu unaingia na viatu, utawadhi, ufanyeje buti kubwa, unaimba mule, hiyo ni utoi. Lakini shida ndo motoni sasa. Lakini kuswali kuto mara tano hizo mchezo che, lakini ndio kweli. Niliwahi kufuatana na kaka Dr. Sule, kuna kipindi kacha sahau tunaenda Mbeya. Ilikuwa kama mwezi wa sita hivi. Tuko na Noa Dr. kama unakumbuka. Tumefika pale Makambako, akasema mtu saa saba mimi nitam kila mtu akasema mimi naweza, mimi naweza. Na tulipotoka pale tumepaki, sasa tunaenda kutawadha kwa ajili ya kuswali. Yale mabomba ukiyafungua, mkono ukiushika, unatia katika bomba, wabaye mkono wote unaanza baridi. So baridi. Tulifika mahala, mimi nilienda sehemu moja Machame, wallahi wa billahi kama dhambi tulipata. Asubuhi tunaambizana, jamani, kila mtu wajibu wake wa kuswali asubuhi anaujua, tusiamshane. Ilikuwa sasa pale Makambako kuna mtu alimdanganya, muongo lakini yule. Anasema kuna mtu katika Dar es Salaam, katika Makambako, mtoto wa kiume hajui kama kuna dalili, akatoa kidude chake anakojoa hivi. Basi anasema ule mkojo ukaganda wote ukawa barafu, akawa anavunja ko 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 ko. Lakini ule kamdanganya, muongo yule. Aibu jamaa, muongo. Wewe mkojo unagandaje unakuwa barafu? Huo uongo. Sasa mambo kama haya ambayo tunakwenda kufanya, kwanza tunapata vitu viwili. Kwanza hapa tulipo sasa hizi tunatafuta pepo ili twende tukaishi vizuri huko tunapokwenda. Kwa hiki kilichokaa hapa, malaika sasa hivi wanatoka wanakwenda mbinguni, kisha Mungu anawauliza mnatoka wapi. Na maana sio kama Mungu ajui, anataka wathibitishe.
wanasema tunatoka huko sisi mbali. Mungu anawauliza kuna nini? Malaika wanasema Rabbi, tumewakuta Waislamu wamekaa wanakutaja wewe na wanaombeana dua. Mungu anawauliza wanahitaji nini hao? Hawajui time zimefika za kutazama mpira. Hawajui saizi wanahitajika waembo majumbani kwao. Kwa nini wamekusanyika katika viwanja? Wanataka nini? Malaika wanasema Rabbi, hao wanahitaji pepo yako na wanahitaji msamaha wako. Mungu anawauliza wanaitaka pepo hawaliakuwa hawajaiona? Maana ukisema natamani ile pepo sharti umeiona. Sasa wao wanatakaje pepo haliakuwa hawajaiona? Malaika wanasema Rabbi, ulivyoitaja pepo katika Qur'an. Mtu anamdai akimpigia simu okay? Akenda nyumbani naambia watoto mwambieni nimetoka. Sasa yule anayedaiwa yule hayapiki mawaidha popote, yupo mpaka dua ya mwisho. Sasa yule bwana kaka karibu na mdeni wake, dua ya mwisho amkamate mkono yangu vipi? Malaika anamwambia vipi Mungu, na yule anaingia kwenye msamaha wa dhambi yule? Mungu anamwambia na huyo mwambieni nimemsamehe dhambi zake. Yaani dada wewe ataka mauko hapa sio kwa sababu ya dua umekuja kwa ajili ya umbea, lakini kwa sababu uko mahala Mungu anatajwa, basi na wewe umesamehewa dhambi zako, unaondoka hapa huna dhambi. Kwa nini mahala anapotajwa Mungu ndo kana masamehe dhambi? Katika jambo lako wewe lia sana na Mungu, basi lia sana na Mungu. Kama hizi nyiradi zinazofanywa wewe lia nazo sana, ukiambiwa tiania usibatishe, tiania kweli, kwa sababu kumtaja Mungu ndo kunaokoa. Wewe ukimtazama Yunus aliwalingania watu wake, watu wake wakagoma, akaenda kumwambia Mungu, ile mejitu imenishinda ile. Mungu akamwambia subiri na shusha adhabu. Yunus akaenda kutamba kwa watu wake, jamani adhabu inashuka. Wale watu walipoona dalili ya adhabu inashuka, wanaume wale wakakusanya wazee wenye miaka 100, wakaenda wakachukua wanyama na watoto wakawapeleka katika uwanja mpira. Wale watoto wakapigwa na wanyama wanalia, wale wazee wakatoa machozi sana, wakamwambia Mungu tusamehe kupitia machozi ya viumbe hawa. Unajua Mungu ana bifu la kuendelea kabisa, hana pale pale Mungu wa kuleta adhabu. Yunus anatazama adhabu haiji. Yunus akaamua kukimbia kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kawachawa danganya watu kuna adhabu, adhabu hakuna, hawamuamini. Lakini jambo la pili, sheria ya nchi ile ukitangaza jambo alijatokea unauawa. Yunus akaona nitakufa. Akakimbilia jahazi akapanda. Jahazi sisi watu wa mafia tunalijua. Ni dude linaloenda baharini hilo linafuata upepo. Mungu akaleta mtihani lile jahazi, alijafika sehemu mbili tatu balaa linazama lile jahazi. Jahazi sio mchezo. Niliwahi kuwachukua mashea nikamwambia twendeni mafia tukafanye muhadhara. Nikamwambia pandeni ndege, sisi tunataka tupande mashua tuone jahazi ndo nini. Nikamwambia upepo huu hamuwezi. Twende bwana huko huko. Kipindi kile tukaondokea Kisiju pale tukapanda lile jahazi. Mungu naye akaleta upepo unaitwa kaskazi wa chini. Ana wimbi hata moja. Chombo kinakimbia kweli kweli. Mashehe wanachukua maji huku, wanateka maji huku. Huu ndio usafiri bwana. Wewe sheshafi acha uongo, unatuambia mawimbi. Mawimbi yako wapi? Mimi nikakaa pembeni na muomba Mungu, ya Rabbi lete upepo kidogo, naonekana muongo. Mungu kakataa. Wewe unamjua Mungu? Akiamua kukufezesha, kanikatalia. Basi mpaka tunafika huko, wewe muongo wewe, naitwa mimi muongo. Tukafanya muhadhara kama miezi miwili, upepo ukabadilika ukawakusi. Tunashuka bandarini, nikauangalia upepo nikaona leo tutajuana. Nikamfuata mmoja mmoja masikioni, leo utajua kababali mwanamme au sio mwanamme leo. Una lolote wewe? Shehe tukapanda kile chombo, masaa mawili mengi hatujakaribia koma, Mungu alileta mawimbi kama matatu yote ndani. Vu vu vu. Kila mtu anafuta hivi. Mimi nimekaa nyuma naoza kimya na watazama tu. Hali imekuwa mbaya, naoza akasema, "Pigeni kula, tutakufa kweli mashehe." Kuna shehe alipiga kula Allahu mpaka akawaamalizi, simtaji. Kufa mchezo ni.
Qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Mwisho akawa malizi yuko ahadu ahadu, anambia malizia bwana niache ahadu, usicheze na kufa eh. Alitokea mzee mmoja ana tenga zake za samaki wa kukaanga kama tano, analeta kisiji kuuza. Alipoona tunakaribia kufa, kainuka, Waislam, gawaneni samaki, nimetoa sadaka. Sadaka, sadaka mbele ya kufa. Famasiala huyo anachukua sadaka mbele ya kufa nani? Watu tukapiga mdua pale, tukafika kisiji salama. Sasa angalia jamani, watu wanadamu wabaya. Baada tuswali rak'a mbili tumshukuru Mungu, watu wamechukua visu wanakata matenga samaki. Mzee kainuka, Waislamu mbona sikueleweni hapo? Tukamwambia tunagawana samaki, siku ile si ulitupa. Akasema kule kulikuwa kufa, nitaua mtu hapo, acheni. Ora chezaze wa pwani. Sasa Yunus wakati anaondoka tumtose, kumbe yeye ndo ana balaa. Mateja alika pembeni, haya itakuwa si yetu. Kumbe Yunus ndo ana balaa. Ikapigwa kula mara kwanza ikadondoka kwake. Watu wamekosea. Ikapigwa mara pili ikadondoka kwake. Karibia kula nne zote zinadondoka kwa Yunus, mtoseni huyu. Yunus akajitosa ndani ya bahari. Historia zinasema akamezwa na samaki. Yule samaki naye akamezwa na samaki, alafu akawa anazungushwa katika bahari mpaka kina kirefu cha maji. Alipofika chini kule kutazama pembeni, akakuta samaki wanamtaja Mwenyezi Mungu. Yunus akaona, hapa mimi nitakufa, ili niwe salama lazima nimtaje Mwenyezi Mungu. Pale pale akasema, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Alipomtaja Allah, Mungu akasema fastajabna lahu, tukaitikia dua lake, wanajainahu minal ghammi, na tukamuokoa katika kisa kinene. Mungu akasema wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tunawaokoa waumini wakileta dhikri. Hakuishia hapo, Mungu akasema falaula annahu kana minal musabbiin, lau kama si Yunus kuleta dhikri katika tumbo la samaki, la labisa fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa viumbe. Kaokolewa kwa sababu kamtaja nani? Kaokolewa kwa sababu kamtaja nani? Na ndio maana dua zote hapa lazima aliliwe Mwenyezi Mungu. Unajua kwa dua nyingine unamlilia Mungu, lakini dua nyingine unamlazimisha Mungu. Zipo dua za kumlazimisha Mungu. Kuna dua unamlilia na kuna dua unamshikisha penati Mungu. Kuna teja mmoja alikimbizwa na simba. Kila akikimbia simba huyo wapo. Kila kienda simba huyo wapo. Wakati anakimbia akamwambia Mungu, vitu vyote unaweza, lakini kuninusuru na huyu simba wewe uwezi. Wallahi akamwambia Mungu hivyo hivyo. Vyote unaweza, lakini wewe kuninusuru na simba wewe uwezi. Alafu akaanasema kama Mungu anamjibu wewe, bwegeni? Mimi nimeumba mbingu na ardhi, hazina zozote nishindwe simba. Sawa, umeumba, lakini huyu uwezi. Ha, Mungu anambia wewe, mimi nimeumba vitu vyote duniani, kila kitu unasemaje? Mungu, mimi nakubali vyote, lakini kwa huyu simba wewe uwezi. Ah, ghafla likatokea bunge la shimo pale mbele. Simba kaja katumbukia tubwi. Simba kafa pale pale. Jamaa kaja akamtazama simba, afa akamwambia Mungu, fresh. Yani umeua. Sasa huyu kamlazimisha Mungu aweze kujibu. Sasa kuna dua Mungu analazimishwa. Kwa mfano, kitu cha kwanza katika dua, kama mlivyofungua vifundo leo katika Fatul Jasadi, mkafungua vifungo vyenu, lakini bado hamjafata masharti ya dua. Na inawezekana mkafungua, lakini kama hamjafata masharti ya dua, tutaomba dua hapa na hakuna tutachokipata. Kwa nini? Sharti moja la dua, imani nyinyi mnayo. Nyi Waislamu mna imani? Waislamu nyinyi mna imani? Kwa mfano mimi nikisema ndani ya siku saba dua ya leo,
kila mtu atamiliki V8 la milioni 400. Yani kuanzia leo Jumamosi mpaka Jumamosi kila mtu hapa na V8 la milioni 400. Nafsi yako inasemaje? Kuanzia leo mpaka Jumamosi kupata V8 milioni 400. Inawezekana iwezekani? Sitaki mseme kinafiki, nafsi inawezekana iwezekani? Soboto. Mwenyewe unajiuliza kwa biashara ya vitumbua au? Yani imani yako mwenyewe imekufa. Ndiyo maana wana wa Israeli wanataka kupigwa na Firauni, wanamwambia Musa nenda kwa Mungu tumechoka. Musa anakwenda mlimani anamuita Mungu, Allah anamuitikia, anamwambia unasemaje mja wangu? Anamwambia Firauni anataka kunipiga kashatamba sana, muonyeshe. Anasikia kauli ya Mungu inamwambia Musa, kimbia. Musa kama hajaelewa Mungu unasemaje? Nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno, Mungu anamwambia Musa, Firauni atakuja kukukamata hapo hapo mbele yangu akuue na kutazama. Nimekwambia kimbieni. Musa kachoka. Anategemea msaada afu anaambiwa chomoke. Akarudi kwa wana wa Israeli chini kachoka, wana wa Israeli wanamfuata. Tukae wape Musa? Anapigwa saa ngapi Firauni? Tushatamba sana. Tufanyeje? Musa anasema Mungu ukasema tukimbie. Wanamuuliza unasema? Kasema tukimbie. Pale pale akagawanyika makundi mawili. Kundi moja likasema Mungu wako anamwogopa Firauni, kundi la pili likasema huo ni mtihani. Watu wengi wa Musa wakarudi kwa Firauni, wananyosha baa, anakimbia. Wakati wanakimbia Firauni kaongezeka jeshi, anakwenda na yeye. Wakafika mbele wakakutana na bahari, njia hakuna. Wakamgeukia tena Musa. Musa, tulikuamini kule, lakini ina maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo, kwamba huko tunapokwenda hakuna njia, kuna bahari. Mungu anatuachia tu tunakwenda. Wewe Musa na Firauni kitu kimoja, mmepanga kuja kutuua hapa, tuweni. Ndio Musa anamwambia ya Rabbi nishaki, nafanyaje sasa? Mungu anamwambia mkononi umeshika nini? Anamwambia fimbo, piga bahari hiyo fimbo. Anachukua Musa fimbo, anapiga bahari, bahari inapasuka vipande viwili. Anaambiwa pita, anapita, Firauni anazamishwa. Kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia asiteremshe jeshi? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanaofanya juhudi ndo Mungu anawapa njia. Bila juhudi hupate njia. Wewe una shida na gari, una shida na baskeli, una shida na pikipiki, unakwenda msikitini swala ya asubuhi unaswali, hutoki mpaka saa 4 usiku. Astaghfirullah, Mungu nipe gari. Astaghfirullah, Mungu nipe gari. Mungu atakupa? Mabwana utapewa? Mwanamke ana mume, mwanamme ana mke, mnasimama usiku kiamulaili unaomba mtoto wa kiume, utapata? Na kama una mke na wewe una mume, usiku unaomba mtoto wa kiume, asubuhi unamka kuswali, unasikia ufunguni nga nga, utamchukua? Umeomba mwenyewe na umchukui, utajua hili jini hili. Uza mayai, uza karanga, uza mchicha. Mwambie Mungu kwa biashara hii ya mayai nijalie V8 la milioni 400. Leo utauza tray moja, kesho mawili, baada ya mwezi utafungua frame hapa muuza mayai maarufu, watu watatoka mikoani kuja kununua mayai. Mungu ndo anakupa gari kupitia biashara yako ya mayai. Lakini imani ya kuuza mayai kununua gari unayo? Mimi ndo maana tablighi nawapenda sana. Walishawahi kunitoa siku 40 nyumbani hamna kitu. Naambia sasa nyumbani hamna kitu, akanyambia Allah yupo. Niko Tabora nampigia mke wangu, nyumbani kuna nini? Anyambia hamna kitu. Tablighi mmoja ana mkewe na watoto wawili, anamwambia mke wangu kesho nikimaliza kuswali asubuhi na kwenda jaura siku 40. Mkewe akamwambia ukitoka na mimi natoka. Akamwambia wewe unakwenda wapi siku 40? Akamwambia mume wangu siku 40 hurudi na chochote zaidi ya inshallah we. Kafunga mlango katoka, mwanamke naye katoka. 40 anarudi anakutana na kufuli. Anaenda kwa majirani anaambia ulipotoka tu mkeo katoka swali. Katoka na watoto? Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani watoto siku 40 kumkomoa mumewe. Tablighi hilo anakwenda mlango mkubwa, anakwenda chumba cha watoto. Wallahi wa billahi wa tallahi, anakutana na watoto ndio kwanza wanaamka kutoka usingizini. Mungu aliwalaza siku 40 kwa imani ya mja wake. Unaomba nini? Soma Al-Mnasharaha, inna atainaka
kul huwallahu idha jaa, alafu fanya kafara kubwa katika maisha yako. Hiyo kafara utakayoifanya, wallahi wa billahi, ndio mambo yako yatanyoka ndani ya siku machache. Na ndio maana leo nataka tufungue hapa, ili mradi mpaka muhadhara wetu unaisha asiwepe mtu ambaye asiyefanikiwa. Tuseme ni inshallah. Na kama kweli tukifanya hatujafaa, Mungu hajatupa, Mungu atakuwa katudanganya, na haiwezekani tunachofanya ambacho Mungu anataka na sisi Mungu atatupa. Tuseme inshallah. Tusomeni wote alam nashraha inna tu'anaka qul huwallahu inna idha jaa. Bismillahirrahmanirrahim. Wote tusome. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashraha laka sadra wa wada'na 'anka wizra alladhi anqadha dhahra laka dhikra. Mbona sisi yuko sini yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abida. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa'a sawti wal fath, wa ra'aita an-nasa yaquluna fi dinillahi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana. Kusema astaghfirullah mara 11 sote kila mtu aseme astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ukifika nyumbani katafute kondoo wa mambuzi, chinja, alafu nyama gawa kwa maskini, usili hata kitonge kimoja ndani ya siku saba. Afu mwambie Mungu, dua hii ni taasisi ya Islam. Pale Songa tulipofanya muhadhara, kafara yangu hii ndo ninaifanya. Kwa nini nakwambia utachinje? Ibrahimu anaomba mtoto mpaka miaka 90 hajapata mtoto. Mungu anampa mtoto, anaweza kwenda sokoni na kurudi. Mungu anamwambia Ibrahimu usiku. Je, yeah, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaha Islamic Dua Center ndio suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764111616 au 0752517751 na 0710800. Nyote mnakaribishwa.